leo katika historia ni kumbukizi ya miaka 61 iliyopita tarehe 17 januari ya 91 patri lumumba mwanasiasa mwanamapambano wa kiafrika na mwasisi wa vuguvugu la uhuru wa nchi ya kongo aliuawa tena akiwa na umri wa miaka 36 lumumba ambaye amezaliwa tarehe pili januari ya 925 moja kati ya mambo yanayokumbukwa ni namna ambavyo alishiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi wa taifa lake na wakati wa wake akiwa ni mwanasiasa wa kongo alikuwa ni kiongozi wa uhuru ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa kwanza wa jamhuri huru ya kidemokrasia ya kongo wakati huo jamhuri ya kongo kuanzia juni hadi septemba 1960 lumumba alichukua jukumu kubwa katika mabadiliko ya kongo kutoka koloni la ubelgiji hadi jamhuri huru kiitikadi unaweza kumuita mzalendo wa kiafrika na mwana pana afrikanisti aliyeongoza chama cha Kongoliz national movement mnc kuanzia 1958 hadi alipouawa katika vuguvugu la harakati za ukombozi barani afrika Patrice lumumba alitoa mchango mkubwa katika kupigania uhuru wa nchi yake ya kongo wakati huo na mnamo mwaka wa 1960 baada ya kuasisiwa jamhuri ya kidemokrasia ya kongo, huo, sitini, ya kongo lumumba litoliwa kwa waziri mkuu na waziri wa ulinzi katika hali isiyo ya kawaida muda mfupi baada ya uhuru wa kongo wanajeshi waliochochewa na maajenti wa kigeni walifanya uasi na kutangaza uhuru katika eneo la katanga lumumba kwa kuliona hilo aliomba msaada wa umoja wa mataifa kwa ajili ya kuzuia jaribio hilo lakini alipoona hakupata jibu lolote kwa taasisi hiyo kuu ya kimataifa alichukua hatua mwenyewe ya kutuma askari wa jeshi la serikali katanga kupambana na vikosi hivyo vya waasi kwa kuchukuahatuahio igana na mtazamo wa rais wa wakati huo wa congo lumumba alivuliwa wadhifa wake na rais na kufungwa kifungo cha nyumbani lakini baada ya muda alifanikiwa kutoroka baada ya kupita muda alikamatwa na vikosi vya serikali kwa tuhuma za kukiuka taratibu za usalama wa taifa na katika hatua ya usaliti iliyochukuliwa dhidi yake akakabidhiwa kwa vikosi vya waasi waliokuwa wakiongozwa na mose chobe hatimaye tarehe kama ya leo 17 januari 1961 na baada ya kusulubiwa kwa mateso mengi Patrice lumumba na wafuasi wake kadha wa waliuwawa kwa kumiminiwa risasi na wafuasi hao wa chombe waziri mkuu huyo wa congo patris lumumba na baada ya uhuru akiwa na umri wa miaka 36 alitekelezewa adhabu hiyo ya kifo akiwa mgonjwa na wakati habari ya kuwawa kwake ilipotangazwa maandamano makubwa ya upinzani wa umma yalizuka ndani ya kongo na katika nchi nyingine za afrika pamoja na mambo mengi yanayokumbukwa kwa, kwa mwanamapinduzi huyu mzalendo na mwenye mguso wa hayati patris lumumba aliacha vitabu kadha na hasa kile maarufu zaidi kikiitwa nchi yangu kongo daima utaendelea kukumbukwa pumzika kwa amani patris lumumba leo katika historia nami mustafa musa